Mtoto anaweza akazaliwa akajikuta anazaliwa na roho ya kukataliwa kwenye maisha yake. Na roho ya kukataliwa maana yake ni kwamba kila atakalokuwa analifanya linakuwa halina kibali, hakubaliki. Pengine anatenda vizuri lakini hana tu kibali, hawamkubali tu. Pengine ni nyumbani, pengine ni kwenye kazi, pengine ni kwenye mazingira yake, amepoteza tu kibali bila sababu ya msingi. Sasa kuna wakati kukataliwa, mtu anaweza akakataliwa toka tumboni mwa mama yake na akazaliwa na ile hali ya kukataliwa kipindi chote cha maisha yake, kama hatajua nini cha kufanya kwenye maisha yake. Na mara nyingi sana kukataliwa huko kunaweza kukasababishwa na wazazi kwa asilimia kubwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa ziko njia kadhaa ambazo mtoto anaweza akajikuta amezaliwa na roho ya kukataliwa. Yaani ziko njia ambazo zinaweza kusababisha mtoto huyu azaliwe na roho ya kukataliwa au awe na roho ya kukataliwa toka tumboni mwa mama yake. Njia mojawapo ambayo mtoto anaweza akawa na roho ya kukataliwa toka tumboni mwa mama yake ni kupitia aina ya matamko au maneno anayotamkia yule mtoto kipindi mimba imetungwa na kipindi chote ambacho yuko kwenye tumbo la mama yake. Mtoto huyu anatamkiwa aina gani ya maneno? Je, ni maneno ya baraka? Je, ni maneno ya neema? Ukisoma vizuri Biblia utagundua ya kwamba Yohana Mbatizaji alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu toka akiwa tumboni mwa mama yake. Maana yake ni kwamba mtoto tangu yuko tumboni mwa mama yake anasikia, na ulimwengu wa roho unadaka kila neno analotamkiwa mtoto. Kwa akitamkiwa maneno ya laana, yale maneno yanaenda kuziba kibali kwa yule mtoto. Akitamkiwa maneno ya baraka, maana yake yale maneno yanaenda kufanyika baraka kwenye maisha ya mtoto. Inawezekana wakati mwingine ukabeba mimba ikakutesa sana, ikakuumiza sana. Lakini kumbuka jambo hili ni kwamba wakati wote huu ambao unabeba mimba, adui anapoona kile kitu ulichokibeba kama ni cha baraka na ni cha neema, anaweza akakupitisha kwenye mazingira magumu juu ya yule mtoto. Wakati mwingine utalazwa hospitali kwa sababu ya mimba. Mimba yenyewe itakutesa, itakuumiza. Lakini kwa nini yote yanatokea? Ni kwamba adui anataka ukasirike, utamke maneno magumu juu ya mtoto, utamke maneno ya laana juu ya mtoto, kwa sababu anajua ya kwamba neno lako kama mzazi linaweza likawa ufunguo kwa mtoto, linaweza likawa baraka au laana kwa mtoto. Kwa hiyo aina ya maneno unayotamkiwa kipindi mimba imetungwa yanaweza kusababisha mtoto akazaliwa na roho ya kukataliwa au akawa na kibali cha kipekee.